Rais wa shirikisho la ndondi duniani Umar Kremlev wa Urusi amewasili humu nchini hii leo kwa ziara ya siku mbili pamoja na rais wa shirikisho la Bara Afrika Mohamed Moustahsane. Kremlev yuko nchini kwa lengo la majadiliano kuhusu jinsi ya kuimarisha michezo wa ndondi pamoja na shughuli za kuwekeza kwenye masumbwi. Kesho wawili hao wanatarajiwa kuandaa kikao na waziri wa michezo Balozi Amina Muhammad. One year, but it's a plan for a long term to make sure that our plans, our projects have to be developed step by step and not not having any chance to fail in those plans. That's why we take our time, we make our project, discuss with our stakeholders, make sure that everything is okay before starting.